الحمد لله رب العالمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم إنك أنت العليم الحكيم. آمين آمين يا رب العالمين. طيب, tukiendelea na sehemu ya pili ya wanawake ambao ni haramu kuoa, kuna wale wanaitwa al-aqaribu birridha'i, jamaa karibu kwa sababu ya unyonyaji. Kwa hivyo ni haramu, uharamu unapatikana kwa sababu ya unyonyaji. Anasema mtunzi, al-murdha'atu, yule mnyonyaji, wa kullu ma hurima bin nasabi, kile ambacho kimeharamishwa kwa nasabu, basi haruma birridha, inakuwa ni haramu kwa sababu ya unyonyaji. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume aliposema yahrumu bin nasabi, inaharamika kwa unasaba, ma yahrumu birridha'i, wale ambao ni haramu kwa sababu ya kunyonya. Kwa mfano, katika unasaba mtu hawezi kumuoa mama yake. Kwa hivyo hata vile vile kama tulivyopiga mfano kwamba watoto wale wamezaliwa majirani, mmoja kaza mwanamume, mmoja mwanamke. Huyu mwanamume alipokuwa na kunyonya kwa huyu mama mwingine huyu, kwa hivyo huyu mtoto wa kike ambaye mama yake ndio amemnyonyesha mtoto mwingine, kila ambaye ni mama yake ni mama yake. Kwa hivyo kama kwamba huyu mtoto wa kiume huyu ambaye amenyonya kwa mwanamke mwingine, anakuwa na mama wawili ambao ni haramu. Anakuwa na mama yake wa kunyonya ambaye mama yake mlezi aliyemzaa ambaye ni haramu kumwoa, vile vile anakuwa na mama yule aliyekuwa na kunyonya. Vile vile anashangazwa huku na shangazwa huku, ana mama mdogo huku na mama mdogo huku. Kwa hivyo yule mtoto ambaye amenyonya naye, yule mwanamke ambaye ana shangazi yake kule naye, kwa hiyo mtoto wa kiume naye ni shangazi yake, ni haramu kumoa. Kadhalika huyu mtoto wa kike bila shaka atakuwa na mamake mdogo, kwa hivyo huyu na vile vile atakuwa ni haramu vile vile kumoa. Yani kama kwamba huyu mtoto ambaye amenyonya kwa mama mwingine anakuwa na pande mbili za familia, isipokuwa tu pande hiyo unyonyaji na kwamba hawezi kurithi, lakini ni haramu katika kumoa. Kwa hivyo ni haramu kumoa ile mama, kumoa bibi yake, kumoa shangazi yake, kumoa wote wanaitwa hawa upande wa kunyonya. Tayib. Alafu kuna al-aqaribu bil musaharat, kuna ukaribu wa kwa sababu ya ukwe. Ni haramu vile vile mtu kuoa yule ambaye ni mkwe wake. Na ukwe wa hapa utaona hapa namna ulivyo. Kwanza al-ummu zawja, mama wa mke. Mtu hawezi kumoa mama wa mke, nambari moja huyo, mama wa mke wake hawezi kumoa. Kadhalika zawjatul abi, mke wa baba hawezi kumoa. Kadhalika zawjatul ibni, mke wa mtoto. Kwa mfano, kuna bwana fulani ana mwanawe amekwenda kuoa, bila shaka huyu bwana yule mwanamke atakaolewa atakuwa ni mkwe wake, kwa hivyo hawezi kwenda kumoa, ni haramu kumoa. Bintu zawjati, mtoto wa mke. Mtu kana kumoa mwanamke, baada ya kumuoa mwanamke ikawa ana mwanawe, kwa hivyo yule ni haramu kumuoa iwapo huyu mwanamume hajamuingilia huyu mama mtu. Iwapo kishamwingilia, yani mtu anazungumza hapa ni mtoto wa kambo. Mtoto wa kambo pale ambapo mtu kamuoa mwanamke anaye binti yake, wakati huyu mwanamume hajamuingilia huyu mwanamke, basi yule mtoto anaweza huyu mama kuachwa akana kumuoa binti kule. Lakini iwapo kesha muingilia huyu mama, hawezi tena kuna kumuoa binti. Kinyume chake ni kwamba mtu akimwoa mtoto wa kike, kitendo cha kumuoa hata kama hakumuingilia, hawezi tena kuna kumuoa mama yake, kwa sababu ile anakuwa ni mkwe wake. Kwa hivyo mtu mkwe ni katika moja ya kundi la wanawake ambao ni haramu kuoa. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alim al hakim. Amin amin ya rabbil alamin.